vipi, mambo vipi? Jamani, leo nataka niambie kitu kimoja ambacho wao wengi hamjui. Waafrika si ni wajanja sana, wajanja mno, yaani wajanja sana, ila hatujui. Mfano, kuna kitu kinaitwa chanjo. Kuna chanjo ya asili, ila walo wengi hatujui. Alafu kuna chanjo ya kizungu, nadhani kila mtu anajua. Kuna sindano ile inatumika hospitali kama kifaa tiba ile, na huwa mara nyingi tunatumia mtu labda kuchanji na kwenye chanjo, aidha mtu anauma yowote. Lakini sasa ukirudi huku majumbani kwetu, kuna wembe, kiwembe hivi, kiwembe ni wembe, wembe huu wa kawaida, chana ule wembe unaotumika hospitali, wembe kabisa wa kawaida kama rungu max na viwembe vingine hivi. Huu na sisi tunautumia kama mbadala wa sindano hospitali. Nakatwa, naita majivu, yani mpaka tena kinga. Kini hospitali tunachoma sindano, huku tunatumia kiwembe chwa kinga hiyo. Naipata?